بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. ننازي جنا لك الله تبارك وتعالى الرحمن نمولا نيقا ودنياني كووتي الرحيم نيي الله أنا يتياريش استريه نراها كوباذي تو أخيرا. Ashukuriwe Allah na mimi namshukuru kwa neema zake mengi katuzawadia Muumba. Ninamuomba Allah msamaha yanatujalia madhambi mengi. Pa kukimbilia hakuna ila kwake Allah. Ndio maana atusamee makosa yetu. Najikinga kwa Allah na shari za dunia. Shari ni nyingi duniani, mabaya ni mengi duniani, uharibifu ni mwingi duniani. Allah tukinge na shari za ardhi yake. Ninakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana Mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Milele daima ufalme ni wake. Ndugu zangu, ondoa shaka na ukubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Naziomba rehema na amani za Mungu zimwendee nabii mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, tunakuomba upeleke msamaha wako kwa ndugu zetu waliolala makaburini. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika barua ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haya aliyoyasema hayakuwa yake, alisemezwa na Allah tabaraka wa taala. Kila alichokisema mtume alisemezwa na Mwenyezi Mungu, kwetu iwe ujumbe. Anasemezwa katika barua yake ya leo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwako iwe faida, kifua chako kipokee, akili yako itulizane, busara yako itii. Ukiyafuata haya utanusurika na dunia, ukiyakata haya utachoka duniani, utahangaika na utaona ardhi ni chungu, lakini suluhisho la ulimwengu ni aya za Mungu na hadithi za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anazungumza nini Waislamu leo? Anasema adminu li sita min anfusikum udminu lakumul janna. Anatamka kwa kauli ya ufasaha, chungeni mambo sita, ni furahi mimi mtume, nitakuchungieni kuingia peponi. Ndugu zangu, yasikilize haya. Alipoyatamka kinyume na haya, ulimwengu utaathirika, mabaya yataharibu dunia, watu watachoka, misukosuko itakuwa mingi. Lakini yakitiwa haya, ukiyafuata haya, salama itakuwa, amani itakuwa, maendeleo yatapatikana. Jambo la kwanza nilitamka mtume, anasema asdiqu idha hadathtum, zoeeni kuwa wakweli Waislamu, zoeeni kusema ukweli sana katika mazungumzo yenu, ili unalolizungumza liwe la ukweli. Bwana amana nakupa leo, isileti shari kesho, chukua amana kama ndugu yangu. Utanilipa lini? Wallahi nipe wiki moja nitaleta. Muokope Allah katika maneno yako, uwe mkweli katika hayo, kuweni wakweli. Ndugu yangu, ili neno unanambia ni ukweli, Bwana ni ukweli, liwe la ukweli. Anatamka Allah na waiteni, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as-sadiqin. Enyi mliomuamini Allah, muogopeni tena Mungu juu ya mdomo, muwe wa kweli. Ili ambalo litatoka hapa, mwambie mtu ukweli, Bwana unanioa nini? Nakuoa na kupenda. Haya maneno yawe ukweli. Atakuhukumu kwayo Rabbu kesho, kwa nini nakula ngumi leo na wewe ulina ambia unanipenda? Kwa nini nalala nayo leo, wewe uliniambia utanilea? Fattaqullah, muogope Allah. Bwana umetoka wapi? Uwe mkweli, tumekupa amana, ukweli wako. Dunia inaharibika juu ya uongo. Umetoka wapi? Umemwoa binti wa watu unamtupa, naishi Marekani, muda mfupi
atakuja, uko wapi? Na mke yuko wapi? Na neno lako liko wapi? Ndugu zangu tuwe wa kweli, umeniita saa ngapi kwenye sherehe yako? 9 kamili. Bwana nitasimamisha swala na kuja. Itaanza saa ngapi? 2 ya usiku. Fattakullah, anasema Mtume Muhammad, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل الخير أو ليصمت. وكما نمجوا الله إيمان yako ni nzuri, uwe mkweli, na ukiona una ukweli nyamaza, uziwe ulimi, utakuunguza yaumul qiyama. Ujumbe wa kwanza Mtume anasema Waislamu, kama mtakuwa kwenye ukweli, mkachunga ukweli, usalama utapatikana. Alihakikisha Rabbul Izza anasema يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنين مغفرين مwenyezi Mungu وقولوا قولا سديدا مو kweli katika kila kitu. Wa Islam umenita saa ngapi? 9 kamili. Bado 5 nasubiri na mimi. Saa 9 imeenea, chukue, nisikilize, nipe kitu changu, nitafute na deni langu. Ulinambia leo tarehe 30, nisingoji kuchoka. Umezima simu sasa, uko wapi? Alo, uko wapi? Niko Katumba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uko hapa wewe umekaa, unamwambia mwenzio uko Katumba. Waislamu, fattakullah, tengenezeni. Yuslih lakum amalakum, mkitengeneza Mungu anasema atatengeneza mambo yenu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupeni msamaha. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, wewe ambaye utaheshimu haya, wewe umefaulu dunia na akhera. Kinyume na hapo ni hasara. Anasema Mtume katika barua yake ya leo, waufu idha waadtum, zoeeni kutekeleza ahadi zenye mmetoa. Zoeeni kutekeleza ahadi zenye mmetoa. Waufu biahadillahi idha ahadtum wala tanqudhu alaymana baada taukidiha. Zoeeni kutekeleza ahadi zake Allah kama mmemwaahidi. Akinipa Mungu nitajenga msikiti, nikipata kazi nitamega kwa Mungu, nikijaliwa kufika salama, jambo la kwanza ni kumpa Mungu. Akinifikisha huko, huko basi mimi naye. Waislamu, mjueni Allah ana shida na nyie, tekelezeni ahadi. Innal ahda kana masula, ahadi unayotoa hautambuki kiyama, ila utaulizwa na Rabbul Izza wal Jalali. Mumekuwa waongo, mumekuwa wahalifu ahadi, mumevua Uislamu, munaitwa Waswahili watu wasokuwa na ahadi. Wako wapi Waislamu? Nyote Waswahili, wako wapi Waislamu? Ahadi haichungwi, na ahadi ukivunja, ayatul munafiki 3, alama za mtu mbaya aliyotajwa na Allah, innal munafiqina fi ddarki al-asfal minan nar, munafiki chini ya jahannama. Alama zako za unafiki ni 3, miongoni mwazo ukiahidi hautekelezagi, ukizungumza ni mongo mongo, ukiaminiwa uaminiki. Sifa mbaya za unafiki, huyu unayemwona ni mtu kumbe sio mtu. Allahu akbar, anakutabasamia macho, unajua ni wako, mpe mgongo, anakula nyama anamaliza. Huyu unadhani ni mtu kumbe kuni. Utamkuta yaumul qiyama, unajiuliza anakwenda motoni kwa nini? Ukweli hauna, ahadi hauna, na jahannama inakusubiri. Akataja jambo la tatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anasema wa idha tu'mina khana, anasema wa'addu idha tumintum, jitahidini kuchunga mkiaminiwa. Mkiaminiwa, mtu amekuamini, amekuja mzeni wake siri yangu, wewe unaitoa, unapana siri, unapana siri, anakuwekesha amana yake, wewe unaivunja, unakula. Atanifanya nini bwana? Amana ulionipa njaa iliingia nikala. Sasa bwana utasubiri, akukuahidi cho Islamu, fattakullah, akukuahidi weka amana yake umpe. Dunia imekuwa chungu, tuwekeshe wapi?
wapi, nani niwekeshe, nani nimpe pesa yangu aniwekee, unachoka na ni alama za kiyama. Nani nimpe aniwekee, nachoka, nende wapi, labda nende milimani, wanakwambia hakuna muaminifu ukimpa atakula. Nende wapi, nende Kongo, hakuna muaminifu ukimpa anakula. Nani leo nimpe aniwekee aweke, afadhali nimpe kafiri, ndio neno anatamka Muislamu. Acha nimpe kafiri, ni kafiri lakini ni mtu muaminifu, anakosa shahada. Waislamu aina antum, mko wapi na imani? Mko wapi na imani? Mumejidai mnajua jua limekuwa kieni. Wasemaji wa sana ninyie, wavurugaji ninyie, waharibifu ninyie. Aina almu'minuna, wako wapi watu wa Allah? Wako wapi wajuaji ninyie? Chungeni amana mlizokabidhiwa, ndugu zangu, amana. Umepewa pesa ni amana, ichunge irudishe. Umepewa siri ni amana, umepewa Qur'ani ni amana. Wewe kijana umepewa mke na baba yake, anakuambia nakuridhia, nakupa mke mwanangu, ni amana kakupa. Mwengu unachafuka, amana kaichunge, uiweke. Utaulizwa juu ya mwanamke, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, nyie ni wachungaji na nyote mtaulizwa kwa vile mlivyovichunga. Uko wapi na mke wako? Kama yuko sokoni ni amana, kama yuko barabarani ni amana. Uko wapi? Kama umemtupa taifa la mbali, leo uko Marekani wewe, yuko wapi mke? Ana miaka 10 hajaenda kwa mume wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo Islamu msiba. Uko wapi Biljike? Mke yuko wapi? Ana miaka 9 leo. Sasa anazungumza nini? Wananiambia amekuwa malaya. Simtaki tena. Fattakullah, tumjue Mungu wa Islam. Anasema Mtume jambo la 4, wahfadhu furujakum, acha zina. Acha zina, kakukatalia katika mambo 6. Acha kabisa zina. Acha sasa zina. Inatosha uliofanya. Ustiri tupu lako. Muoe mwanamke, uistiri ndoa yako. Tulia sasa upate usalama wa Allah. Anasema Mtume jambo la 5, waghaddu abswarakum, chungeni macho yenu na neema za watu. Acha utaumwa roho, acha utaumia na kuutizama ulimwengu. Vinapanda vijumba vitamu, acha. Vinabaki, vinanunuliwa vitamu, vimagari, vimakazi. Acha, stiri macho yako, siku yaweka chini ni kuyashibisha na kile alichokupa Muumba Allah tabaraka wa taala. Kama hujashiba wewe, utaumwa roho, utaziona neema za Allah, utavimba, kwa nini sipati? Kwa nini mimi Mungu kaninyima? Leo unakwenda sasa wanaokwenda wengine. Leo unakwenda wapi? Wanapokwenda wengine wanatonda kwenda kufanya mikataba na shaitani aliyelaaniwa. Upate nini wewe? Nipate dunia? Una muda gani wa duniani? Wallahi fadhali nipate hata kidogo. Na mimi nilifanyaga hivi, inna jahannama kanat mirswada. Uko unapokwenda kwa kuchukua ya watu. Mtoto kanyolewa nywele, kitoto kidogo kinasema mimi naona hivi, wananiambia nende hivi, ukachukua vya watu, ni mama likubwa linakwenda kumdhuru mwingine. Unakwenda wapi? Kumbe haya mapesa ni ya kishaitani uliyomiliki wewe. Kumbe haya yote unapata sio vyako, waja wa Allah. Waislamu musiba. Shahadu, shahadu. Namuuliza mtu, ananambia sheikhu, ule unayemuona hapa kwenye kifua kuna donda aliponagi maisha, ninyo wanatoka, ana mamali, anakwenda Ulaya, anatibiwa, anarudi. Lakini wakati mwingine inyo zinatoka, zinatoka, anatibiwa. Kwa nini shekhe? Ananieleza, anasema ana mkataba na mashaitani, wampe mali na yeye awape mwili wake. Inna lillahi. Unatoa Waislamu, umeanza kutoa nini? Mbuzi kafara, umefatisha ng'ombe, lakini wanakupeleka mashaitani, mwisho wanakwambia mali tunayokusaidia, mizimu tunaleta. Sasa tizama mwatoto wako, nani unaweza ukatupa? Nani utatupa? Umemaliza kuku jana, leo umetoa mbuzi, mwaka ujao umetoa ng'ombe, umejaribu. Sasa acha utizame watoto. Bwana usitukawizi, unatoa kafara ya binadamu, mtoto anatoka, unaendelea na utajiri wa dunia. Ayahsabu anna malahu akhlada. Wewe unadhani ukiyapata ndio yatakupa visa?
visa ya milele duniani. Kala la yumbadhanna fil hutama, anasema Allah nitakuweka ndani ya hutama. Wama adraka mal hutama, narullahi almuqada. Hutama hawijui ni moto wangu na waka kweli kweli. Allati tattaliu ala alafida, machungu yake na hakikisha mimi Allah yamefika ndani ya roho ya binadamu. Anamaliza mtume anasema wakufu aidiakum, chungeni mikono yenu isigusi ila halali, usigusi vya watu, usinyang'anye vya watu. Wamepita viato vina wewe huyo mkono wewe adu wallah, wewe ambaye umediriki juma ya leo macho unayatoa kuwadhulumu wenzio, Allah anakuona wewe, utakufa dhalili, utakufa maskini, utakufa mbwa, utakufa hauna kitu juu ya kuiba kile anachokikanyaga binadamu chini. Ni nuksi, ni mkosi kijana, ni nuksi. Acha kuchukua unaiba viatu wewe, kiambacho binadamu anakikanyaga ni kitu cha nuksi, cha udhalili. Fatakullah, muogope Allah. Wewe ambaye mkono wako hawana amani sokoni, binadamu hawana amani, mifuko yao wamepewa na Mungu wangestiri, mkono wako unasema nitachomoa, wewe hautoishi. Unachukua labda umeiba haramu na ikaleta haramu, hautopata taufiki ya Allah. Chunga mkono wako ule halali aliyokupa Rabbul Izzati wal Jalali, utakuwa umetekeleza istiqama aliyokurudhia muumba Rabbul Izzati wal Jalali. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri al muslimin min kulli dhanbi fastaghfiruhu fa ya fawza al mustaghfirin. Alhamdulillahi waliyu salihin, ashkuriwe Allah na yawapenda wazuri na usia nafsi yangu. Wa islamu tumjue Allah, tuchunge barua ya mtume Muhammadi. Ndugu zangu, niwe mkweli muwe wakweli, kuweni wakweli kwenye kazi zenu, kuweni wakweli kwenye shughuli zenu. Nye mnaofanya kazi tafauti, kuweni wakweli. Umempa ahadi huyu mshone nguo yake, asiji wewe ukasahau ahadi. Uwe mkweli kwenye ufundi wako kwa washereani, uwe mkweli. Wewe mrandambao, wewe unalaaniwa na watu wengi, wewe mrandambao umekula vya watu, vitanda vya watu. Uwe mkweli kwenye amana za watu, umepewa amana, uwe mkweli. Kuweni wa kweli wafanya biashara, umu mna nini katika biashara hii, mna haramu, kuweni wa kweli, mtekeleze, mtaulizwa na Allah. Kuweni wa kweli wakata kesi, nyie mahakimu, mmewaziwia watu jela, mna ukweli gani katika ardhi ya Allah? Atakuulizeni muumba, zikateni kesi kwa uadilifu na ukweli uliokuwa sawa, asikuulizeni Allah. Kuweni wa kweli wenye kutekeleza ahadi. Madaktari, watizameni wagonjwa walivyokaa, watizameni binadamu wenzenu, mna ahadi mlimpa Allah, wachukueni muwahurumie, wana haki. Atakuulizeni Allah yaumul qiyama juu ya haya yote. Kuweni wa kweli mapolisi katika kuwasaidia binadamu, Mungu ndo alileta yote, na atawaulizeni yaumul qiyama. Kuweni wa kweli waislamu katika midomo mnayosema, haya ni ya ukweli au ni uongo? Kuweni wa kweli katika kuhukumu, ni katika vyuo na mashule, walimu na wengineo, haya mnayoyagawa alama na vinginevyo, kuna ukweli au hiana? Dunia imeharibika, kila kitu kimekuwa kina usawa. Afanye nini Allah tabaraka wa taala? Anasema muumba, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hata wasumbue ninyie ni kwa kuwa mmeharibu yale aliyokuwekeni. Anakuhusieni Allah, inna alladhina qalu rabbuna Allah fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nyie ambao mlikamatana na Mungu mkachukua msimamo, anasema Allah katika msimamo wenu mzuri, msiwi na uoga wala hamtohuzunika. Tuyapokee haya waislamu, kuchunga ukweli, tuchunge ahadi zetu tupate radhi ya Allah, tuchunge amana za watu, tutekeleze ahadi, tuyastiri macho yetu na haramu, tustiri tupu zetu na uzinifu, tuikinge mikono yetu na kila libaya, tuelewe kama
leo tupo, kesho hatupo. Waja wa Allah, hii ni dunia. Leo ni wewe, kesho sio wewe. Wameondoka wengi, wanakwenda. Mimi nawe tunazamu na tuna ujanja. Tutaiaga ardhi kwa wakati wote, na miili yetu itashindikizwa na buriani dunia. Tutakuwa haturudi tena. Tunapokwenda kuna mazito, na Allah anatusubiri. Kuna tabu na shida na dhiki. Wameanza wenzetu, lakini hakuna pa kukimbilia, na sisi kesho tunafata. La muhimu ni nini? Falajizu alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, walajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-aman. Kama una akili, kama unajua una akili, akili anayoipenda Allah, jitahidi mapema kabla haujaondoka. Na kama unajua wewe ni mjinga, ole wako ndugu yangu. Dunia inaondoka na siku zinapishana. Waliokuwa walikuwa na ambao wapo wapo, lakini kesho wengi watakuwa hawapo. Wataku yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Anausia Allah, anasema muiogope siku ambayo tutasafirishwa kama mizigo, tunapelekwa kama mizigo katika posta itakayotupeleka akhera. Kila mtu aende akaone ambayo aliyotengeneza duniani, ni kilio na furaha, hakuna mengine. Wewe uliofanya mazuri utafurahi, na wewe uliofanya mabaya utalia. Nini zaidi ya haya? Bi ayi hadithin ba'dahu yu'minuna. Waislamu, zaidi ya haya hakuna mengine. Kama utoelewa na hautaki kusikia, fannaru takfika, usubiri moto wa jahannama. Namsalia mtume amri ya Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittatil mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bi karamika وإحسانika يا أكرم الأكرمين. الله تسامي مكوسه يتو tuhurumie ya Rabbi, wewe ndio mwenye huruma. Allah tusamee makosa yetu, utuhurumie, wewe ndio mwenye huruma. Allah weka amani katika nchi yetu, weka amani katika nchi yetu, uweke amani katika ardhi yetu, upanue riziki za nchi hii, uweke usalama wa kudumu, uikinge nchi yetu na vita, uiepushe nchi yetu na misukosuko, uwajalie watu wa nchi kuelewana, wakae kwa amani na usalama. Allah tuondolee misukosuko katika ulimwengu mzima, unusuru taifa mbalimbali ambapo damu zinamwaika, uisimamishe vita katika nchi ya jirani, usimamishe vita ulimwengu mzima. Allah wanusuru wajahidina kila fasi, utukuze Uislamu, udhalilishe ukafiri. Allah wenye kazi barikia kazi zao, washomeri wape kazi, wafanya biashara barikia biashara zao, wazee wa mipango barikia mipango yao. Allah uongozi wa taifa ujalie khairi na taufiki, tufanikishe raia kuishi kwa amani na khairi, wafungwa wa Kiislamu wapunguzie jela zao. Allah wajawazito warahisishie kuzaa kwa amani, wenye nia ya kuoa zawadie kuoa, wenye hamu ya kuolewa zawadie kuolewa. Ndoa zilizokishafungwa zibarikie, uzipe riziki iliyokuwa pana. Allah wagonjwa waondolee maradhi yao, wenye madeni warahisishie kuyalipa. Allah wenye udhaifu waondolee udhaifu wao, wasomi wetu barikia shule zao, viongozi wetu wape kuendelea kwa amani na usalama, wasomi wetu wajalie kuishinda mitihani. Allah tupe kila la kheri katika ardhi, utupe kheri akhera, uichunge imani yetu mpaka kufa kwetu, utuzawadie shahada wakati wa kufa, maiti zetu zizikwe na wacha Mungu, utuzawadie pepo yako kwa huruma yako, ipokee dua yetu ya Ijumaa ya leo ya Rabbi. Amin, amin, amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون واقم الصلاة.